Ndio maana wanamuita tasa, kwa sababu hana mtoto pale kwa hiyo boma, hana relation ya damu na hao watu kwa hiyo boma. There is no blood relation. Hajazalia hao watu mtoto, kwa hivyo hakuna bond yenye itafanya afanye nini akae pale. Ndio maana wameanza kumuita tasa. Na Recho anafaa kuwa anafanya nini? Anafungua macho yake. Afungue macho yake. Kwa sababu majina ambayo unaitwa ni majina ambayo umepangiwa. Nimesema hiyo ukweli yenye watu hawataki kusema hapa. Saa hii leo Otuoma akifa, Recho nimewaambia hata kukanyaga matanga itakuwa kizungumkuti. Itakuwa kizungumkuti, nimewaambia hapa. That is the truth, you don't want to tell her. Itakuwa kizungumkuti. So why are you committing to that? Why are you committing to toxicity? Una commit to kudhalilishwa. Ya nini? Mimi nimeweza kukuambia kama angekuwa ni dada yangu, mimi ningemwambia jipange mama. Pangrike na huyo kodi gidoluo. Kenda na wanyisi gimoro wa pimi ni nike jimangenyo kubikoni gini. Awacho ni kanya luo wadwa. Eh, daughter of the sun and daughter of the soil. Nyar namlo luwe wanyisi jaber. Pangri. Recho pangri. Pangri. Jipange. Pangri kabisa kena nyalu kwa imama kauiti ni kaka nyisi ni makiti kama kaka uyo kodi sani. Kauiti ya nyisi ka, uka uondi. Jogo kuduari, jogo biro kodo wi. Kagi moro timoreno tuoma. Gibiro nyuandi nyuandi manepokune yoduare ni. Jipange. Tingri mos, kaumisiki. Tingri mos, wene jogo nyatigi. Yani nyinyi watu wacheni ni waulize. Unajipanga ati unalea mtu, unalinda mtu na hana chochote. Tusemeni tu kweli sahi. Unalea mtu na hana chochote. Hana mali yenye anakuachia. Hana life insurance yenye anakuachia. There is no land he is leaving you. Hana manyumba anakuachia. Hana magari anakuachia. Hana biashara anakuachia. Uko hapo unamlea. Alafu. Unamlelea nini? Tukweni ukweli. Eh? Unamlelea nini? There is nothing you're going to gain out of it. And let me tell you guys. A lot of you like pretending that it is for better, for worse. Hakuna, there is no love there. That is slavery. That is bondage. Ati God will bless her. Chekesha. Woi. Hey, now, if God was to bless her, ile kitu ya kwanza angefanya ni kumwepusha na hiyo pingamizi anapata. Hiyo ndo kitu ya kwanza. God kwanza ange make sure hiyo ugonjwa ingekuwa hapo. Hiyo story yenu ya kusema ati God will bless her. Why has God not protected her back? Mgongo ya Recho. Recho ako karibu kuinama kama mama mzee. Mgongo imeinama, ikibeba, ikipanguza, ikigeuza huku na huku kila saa. Mbaka a young woman has become an old woman all of a sudden. Her back is killing her. She has to get medications from the US. Hala? Ni nini mnasema hapa? Ati God. Nani atamsaidia? Hakuna. Hata nyinyi mko hapa mnasema mtamsaidia. Hakuna. Nothing like that. Unajua? Peleka ananyalunyi sibebana na upeleke huko wakae na huyo mtoto wao kidogo hata hao ujipatie break. Anza kujipanga. Sahi ndio saa yako ya kujipodoa. Tafuta ma boyfriends sahi. Unasikia? And I know watu wengi hapa wanataka kujifanya eti Diana anapatiana advice mbaya. No. Napatiana the truth. Kama Recho angekuwa kwa boma ambayo anaheshimiwa. Angekuwa kwa boma ambao wana appreciate the work that she's doing. What she is doing would make sense.
But sasa uko hapa kwa boma yenye watu wanakuita wanakuita majina, wanakuita tasa, wanakuita malaya, hawakutaki, wako na chuki na wewe, wako na wivu na wewe, unakaa hapo ati unawalelea kijana hao akiwa mgonjwa. Kijana hao mwenyewe amezaa na wanawake chungu nzima huko nje. Ati for better for worse. Chekesha. You are lying to yourself, my dear. There is nothing there. You are laboring. Tafuta mubaba mapema, mapema, mapema ndio best. Nimekuambia. You are laboring. Unafanya labor. Na ni manual labor. Yes. Mugongo ndio hiyo. By the time unatoka huko kwa utuoma, mugongo itakuwa imeharibika. Mwili imeharibika. Your mental health is terrible. Umeharibika, yani kiakili, kila kitu imeharibika. You are in bondage, my dear. Na umedhalilishwa pia. Jina yako kwanza imeharibika hapa kwa TikTok kwa sababu tu ya kukua married to utuoma. Hala? Yako majaber, yani msichana mzuri, jamani yaki. Jina yake sasa inaitwa kila siku. Anatusiwa kila kona. Hata kama ingekuwa ni mwanaume anamtaka, akikuja hapa kwa TikTok, aone matusi ziko kwa Recho. Jamani, si hata mwanaume anaweza kuogopa. Eh? You guys, mimi naweza kumuambia, sasa sema kupendwa raha sasa. Mimi nimekuambia hapa Recho, jipange mapema, mapema ndio best. And to all other women also that are caregivers and caretakers, I've told you, your husband's relatives are not your friends. They are not your relatives. Your mother-in-law is not your friend. Your father-in-law is not your friend. Your sister-in-law is not your friend. Your brother-in-law is not your friend. They don't give a damn about you. They are very okay with you only when you are their maid. Unawafanyia their dirty work. That is when they are your friends. Those people don't care about that woman. Those people are waiting for something to happen to a woman ndio wamwaibishe huyo mwanamke vibaya sana. Nimewaambia, okay, sawa. Mungoje. If anything was to happen by bad luck today to a woman, ngoja mtaona. Nimewaambia hata huyo Recho hata kanyaga hiyo boma. Ile aibu atapatiwa. Na watu wenye wanajua wanaelewa vizuri, Joluo mungeo nie live ni unge maberu. Wajaluo wenye wako hapa mnajua na mnaelewa historia yetu na Wajaluo na tabia zinafanyika na kimila. Kuna sababu ya huyu mwanamke kuanza kuitwa majina saizi. There is a reason. There is a reason why there is a story about her kukua malaya na yeye kukosa kuzaa. Imeanza saizi. Wanatengeneza a narrative that will fit their needs. When something happens to a woman. And you so. That is what is happening. Na sahi kama otuoma. Ndiyo angekua mzima. Na Recho ndiyo mgonjwa. Tungesha zika Recho. The year 1980. Nimewaambia the truth you don't want to hear. Recho could have been buried by 1980. Kama mingi sana 1983 ama 84 up. That is what would have happened. Yes, Recho angeachwa kwa hospitali, bills ingeja, hakuna mtu angefuatilia achangishiwe, angekaa hapo, afungiwa hospitali, kila kitu ifanyike, akufe, akae kwa mochari, aweke kwa sanduku ya 10,000, azikwe pale hivyo haraka haraka vile pia hata hakukuwa na nyumba.